Wesley. Sama pinche kana pako gaje ove. Sama pinche kana pako mana ruoga. Sama pinche kana pako gaje ove. Sama pinche kana pako mana ruoga. Pastor Brian. Pastor Brian. Hey. Oh, are you okay? Habari mtumishi wa Mungu. Ah, pastor hapa nini nakupigia? Naona umetitembelea kwa siku ya leo. Tumekutembelea pastor. Niambie. Sasa kimezakuwa kitu inaendelea kati yako na mama Wilfrida. Ah, mambo ya mama Wilfrida ni kiroho tu. Roho ndio imenipeleka kwa mama Wilfrida. Pastor kwa mara ya pili. Nimekuuliza hii kitu inaenea sana. Kuna kitu inaendelea kati yako na mama Wilfrida. Mama Wilfrida ni wokovu. Ni baraka za Bwana ndio limpelekea. Hakuna kitu kingine kati yangu na mama Wilfrida. Pastor. Pasta. Habari. Pasta, usicheke, nikikuchukua ile jambo kwa maana kabisa. Juki tunakuuliza ni kitu kimeleta maneno zaidi. Mambo na mama Wilfrida na mimi ni mambo tu ya kiroho. Alikuja kutafuta mambo ya Bwana, nikamuombea. Na hata kwangu hako kawia. Amenipa chakula na mimi ashabalabala. Olelele. Uongo bwana, uongo. Walai nitakukanga. Lakini ni vile tu nimetoka rege. Si kwenye tu utajua kuheshimu mabibi za watu, jua ku kladi. Sawa. Tubarikiwe. Pasa hii maneno, maneno kayo. Vijana kama hawa wanataka wokovu. Sasa ndio la tumishi kama wanataka wokovu.